Fasi nzuri sasa Twisila Kisinda TK Master. Twisila! Kona. Amesababisha kona. Tuone utatumiaje hii. Kona fupi. Jumaa Shabani Sotaya Bemba weka katika nafasi ya pele nafasi. Yes! Nikene Timus Honda. Wakati anakuja kuna watu walisema hafiki mbali. Wakatamba kwamba anasifiwa kwa mikimbio. Hana lolote hafiki mbali. Nauliza hapa ni wapi? Uliosema msanda hafiki mbali hapa ni wapi? Hiyo imeenda brothers and sisters. Ni wananchi kutoka Mkokwani Tanga. Picha ya rais. Engineer Saidi kwa mashabiki. Anapiga dua na kumshukuru Mungu kwamba alhamdulillah. Engineer Hel Said, big man, big boss. Rais akiwa jukwani akisimama na akisimamishwa na super Kennedy Msonda. Kaliongala amekuiva, amekuwa mwekundu bila shaka akitafakari nini kinatokea. Ni kama waendi vile, ni kama waendi vile. What a cause. Inamkuta Kennedy Msonda na ikandamiza ndani. Huo ni msumari kama sio nyundo. Moja sifuri. Hiyo imeenda. Wamefika wananchi Mkokwani kaskazini mashariki mwa Tanzania gharibi kula chumecho. Hakika ni Kennedy Musonda ambaye alianza